Wanaochora hizi katuni. Kwa hiyo sisi hapa Sidea na hii eneo ambayo inaitwa Eco Sanaa Terrace tuliamua kutoa mrejesho kwa watu ambao wanachora vibonzo hivi. Haijalishi kinatokea kwenye gazeti ama kinatokea kwenye runinga, lakini tungependa tu kutoa mrejesho na maoni yetu baada ya kuona kile kikatuni. Inapoa wewe ukipata chance ya kukutana na yule ambaye anachora ile katuni, unahisi ungemuuliza nini kama swali lako la kwanza? Hizo misukosuko gani ambayo ameipata labda ya kukatazwa kuchora? Shauri nini kwa watu wa katuni ambao wanaibukia ama wanaofanya shughuli nyingine za sanaa? Anawezaje kupambana na social media sasa hivi? Why kipanya? Hawezi kufanya kitu tofauti na kipanya. Pia kama una maoni unaweza ukatupa. Vibonzo ni njia rahisi na nyepesi kwa kufikisha ujumbe. Katuni imekuwa moja ya sanaa ambayo imekuwa ikiongeza rate ya watu kufikiria. Napenda pia kuwakaribisha kwenye Kikatuni.